unajua kitu ninafaa jue moja. Vipindi, fanya vipindi. Baba ule ni mkora, na pia mimi ni mkora, najua mkora. Unaelewa? Sasa hii vipindi yenye nataka kutuonyesha, mimi ni young parliamentarian, niko na future yangu, niko na target yangu ya national politics. Yeye pia kwa na future yake ya national politics. Lakini asitumie ku underrate young parliamentarian kama sisi ambao tuna work. Wewe sisi wabunge wa Ushago tunafanya kazi. Yeye kwa sababu ukiwa kama mbunge wa Ushago number 1 unafanya nini? Unajenga shule, unafanya unaenda matanga nini, kuna vitu mingi, unaenda tournaments nini na nini. Mbunge wa town hawezi nunua shamba ukajenga shule. Unaelewa? Eh? Shule, because it's very expensive kununua shamba. Uwezi nunua hata plot moja, unapata karibu 100 million. Na sisi wote tunapata pesa ambayo inatoshana ya CDF 131. Anaendanga pale anasimama kwa barabara pale ya kaunti ya Zagaja ya NMS. Anasema pale, anasema nitawanyonga na maendeleo. Na hakuna kitu anafanya. Na alafu anakuja anajitengenezea ranki. I love your pesa anaweka kwa mfuko. Atuonyeshe venye mimi nilipatiana 5 buses. Si ndio? Hii time hii nimekuwa na one of the biggest tournament. Na unajua kazi ya sports ni kazi ya mbunge. Na nikapatana mabaiskeli. Nikapatana chakula kwa constituency mzima. Nimeleta sijui nini, ma youth, kuleta youth programs kwa mashule. Nimeleta renovation. Nimepatiana 39 million ya basari. Hata yeye kabla hajafikiria kupatiana. Na vitu zangu zote na post kwa mitandao, ya tuambie kwa amefanya nini. Na anajienda pale, anakaa pale, inaitwa Sabina something hapo, iko pale kwa inanga hapo. Anakaa pale, wanakaa kwa hotel kigiri kaka hapo kanaitwa Sabina. Na huyo jama mwingine wako hapo jama watatu. Na wanatengeza kakitu kigiri kanaitwa Politrack. Kako na members 300 kwa Twitter. Na anasema ati nitawanyoka na maendeleo. Maendeleo gani? Hakuna! Hakuja tuonyesha venye kazi tunashona huko. You cannot underrate other hardworking young people like me here. And that's why we are telling him, kama amekuwa akicheza akitengeneza hiyo Politrack yake, asiponiweka mimi na asiponiweka mimi hapo nionekane hapo, hiyo kitu nime disqualify. I'm one of the biggest name in this country. Are you getting me? Na tuna support Jubilee. Na tuna support uongozi wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unaelewa? Tunaambia huyo Sabina jeka asijaribu kucheza na sisi, tutaondoa yeye.